Kenya imeanza harakati za kutafuta chanjo mbadala kufuatia changamoto zilizoibuka katika usafirishaji wa chanjo ya AstraZeneca. Katika kituo cha Kemri, kaunti ya Busia, utafiti wa chanjo hizo kutoka Kenya na Uchina zitaanza katika miezi michache ijayo. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi. Mipango ya kuhakikisha kila Mkenya anachanjwa inaendelea katika taasisi ya utafiti wa matibabu nchini Kemri. Wanasayansi walio hapa wameanza mikakati ya kutayarisha stakabadhi zitakazowapa nafasi ya kuchunguza chanjo mbadala. Haya yametokana na uhaba wa chanjo ya AstraZeneca. Kituo hiki cha Kemri kikisisitiza umuhimu wa kuwa na chanjo aina nyingine zinazoweza kuwapa Wakenya kinga dhidi ya virusi vya corona. One of them is called Tonix, is an American organization that has made a cowpox vectored coronavirus vaccine. As you know, cowpox is a pox virus, like smallpox. And in this part of the world, us guys, although now we don't have much experience with smallpox, having eradicated in the past, we are quite familiar with monkeypox, which is a problem for us in this part of the world. And the cowpox appears to be protective from monkeypox. And if it's vectored with corona, it may do two things for us, and we'll know that in clinical trials. One, it will protect us from corona. And the second thing it may do is that it may also protect us from monkeypox. Sio mara ya kwanza kwa Kemri kuhusika kwa utafiti wa chanjo ya corona. Taasisi hii ilihusika katika utafiti wa ubora wa chanjo ya AstraZeneca kwenye bewa la Kilifi kabla yake kuruhusiwa kutumika nchini. Chanjo nyingine wanayoilenga inatoka Uchina. A vaccine from China that is manufactured by an organization called Anhui Zhifei. And we are hoping to start this even earlier than the Tonix vaccines. Raia kati ya 60 hadi 100 wanatarajiwa kuhusika kwenye awamu ya kwanza ya majaribio ya chanjo hizi mbadala katika kituo hiki cha Alupe. So maybe by the end of the year there will be a repertoire of vaccines that can be chosen from and that may not be coming under as much supply pressure as the Oxford AstraZeneca or Pfizer or Johnson and Johnson or Moderna and those other big names. Wakati huo huo, Wizara ya Afya inasubiria chanjo ya AstraZeneca kutoka mataifa jirani ili kuhakikisha waliopata chanjo ya kwanza wanadungwa ya pili na kuwapa kinga inayostahili dhidi ya corona. Juhudi za kutafuta chanjo mbadala ya corona zinaendelea katika kituo hiki cha Kemri katika kaunti ya Busia. Juhudi ambazo zinatoa matumaini kwa mamilioni ya Wakenya ambao bado wanasubiri kuchanjwa. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen, Busia.